ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kupata taarifa kwa muda muafaka. Asante. Yes, ni 23 Oktoba 2018 kwa mara nyingine tena unaitizama Bongo Konki TV. Lengo lile lile kuhakikisha kwamba tunakuwa update na kukupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Ai, usoni kwangu leo niko na story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava katika upande wa rap, hip hop, na mzungumzia Emmanuel Elbalik almaarufu kwa jina la Nay wa Mitego, the True Boy. Yes, na vitu kama hizo. Yes, tunafahamu kabisa kwa uzulwe Nay wa Mitego kwanao yuko anatamba na maka ambayo inafahamika kwa jina la Alisema, ambayo ameiachia hivi karibuni na inafanya vizuri, unajua zile. Yes, siku kadhaa zilizopita Nay wa Mitego aliandikiwa barua na Basata, unajua zile. Yes, Nay wa Mitego akawa ameitikia wito na kuelekea Basata kwenda kuichukua ile barua ambayo walimwandikia Basata. Lakini pia alipofanywa interview na kuulizwa kuhusiana na hiyo barua, kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye barua, hakutaka kuzungumza, lakini kuna maneno fulani alizungumza yakiwa na washiria kwamba ile barua huenda yaliyoandikwa mendani yanahusiana na nyimbo ambayo ameiachia hivi karibuni ambayo inafahamika kwa jina la Alisema, unajua zile. Yes, mwisho siku ndio Mitego akawa ameondoka na hakutupa jibu ambalo ni rasmi kwamba ni kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye ile barua. Ukumbuke tu kwamba Nay wa Mitego ni miongoni kati ya wasanii ambao wamekuwa kitoa nyimbo na Basata, kama imekuwa ikionekana kuzikosoa nyimbo za Nay wa Mitego. Tuliona Nay wa Mitego aliachia nyimbo mwisho siku nyimbo ikafungiwa, lakini pia tulimuona Nay wa Mitego alishawahi kukamatwa, unajua zile. Yes, yani kukamatwa kwake ni kuhusiana na swala ya nyimbo ambazo amekuwa akiziachia, kwa sababu amekuwa akionekana kwamba ana deal sana na serikali and all that. Yes, lakini pia tuachane nako huko. Yes, sasa leo tarehe 23 ya mwezi wa 10 2018, Nay wa Mitego ameitikia wito kwa mara nyingine tena, ameenda kuzungumza na viongozi wa Basata, unajua zile. So uende ile barua ambayo aliifuata hapo awali ilikuwa inamhitaji kwenda kuzungumza na viongozi wa Basata. By the way, Nay wa Mitego ameyafunguka yote ambayo wameyazungumza na viongozi wa Basata. Yes, check it out. Msikilize kile kitu ambacho amekizungumza Nay wa Mitego. Yes, Nay wa Mitego, hebu tuambie live kabisa kitu gani ambacho Basata walikuwa wanazungumza na wewe kwa siku ya leo. Kikubwa hasa kilikuwa ni nini, Nay wa Mitego? Kikubwa ilikuwa ni kuhusiana na wimbo Alisema. Tulikuwa tunaelewa sawa na kujadili maudhui ya wimbo. Hilo ndio lilikuwa kubwa. Na maana tulikuwa tunaelekana sawa. Tulikuwa tunaelekana sawa. Hakikuwa kikao cha kumhukumu mtu, mkandamiza mmoja. Nadhani ilikuwa ni katika kuwekana sawa na kuelimishana kwamba hiki ni hiki, hiki ni sababu hii, labda hiki maana yake ni hii. Nadhani kilikuwa ni kikao cha kuelimishana juu ya vitu ambavyo nimevizungumza au maudhui ya wimbo Walisema, kile ambacho nimekizungumza. Tumekaa muda mrefu kidogo, ilikuwa kikao kama masaa matatu. Wimbo haujafungiwa, wimbo haujafungiwa, lakini wimbo kufungiwa, tunasikiaga Basata wanazungumza kwamba wimbo fulani tumeufungia. Wimbo haujafungiwa, ni nadhani tu tumejadili pale ambapo walikuwa na wasiwasi napo wao, labda pale ambapo walikuwa wanahisi pana ukakasi au kuna nini. Tumezungumza hivyo pia, tumepata elimu ya vitu vingine maybe ni kwa simfahamu ambavyo wasanii wengi tunataka kufahamu na kuendelea kufahamu. Maswala, kuna namba maalum ya kutuma kazi kwa ajili ya kusikilizwa kabla hatujatoka. Mimi kitu ambacho mimi mwenyewe pia nilikuwa sijui kama kuna namba maalum ambayo tunatakiwa kutuma nyimbo zetu hizi zisikilizwe kabla hatujafika kwenye media. Yes bana, hicho ndo kitu ambacho Nay wa Mitego leo ambacho wamezungumza na viongozi wa Basata. Yes, kama ndo kwa mara kwanza unaitizama Bongo Konki TV na bado hauja subscribe, bana, time ndo hii hapa ya kusubscribe. Kubofya tu leneno ambalo limeandikwa subscribe, alafu inatokea alama kengene, pia unaibofya tu, and then utakuwa ni miongoni kati ya watu ambao utakuwa unapata kitu chochote kila ambacho sisi tutakuwa tukidropisha ndani ya Bongo Konki TV. Yes, well, now let me sign out. Next time, bye bye.